watu wanangara, wanatesa makiateka, watu wanangara, wanambiwa, wanapenda wa baba, watu wanangara. Wewe. Hey, sasa watu wangu tuko na ile story bado, story ya the Mtumba Man. The Mtumba Man mwenye mnajua ametoka Kisumu, amekuja Nairobi, lakini kuna watu hawajashikanisha story vizuri. What's ni nini Mtumba Man amefanya, amefika wapi, ni nini nafanyika. So Mtumba Man, before I start, Mtumba Man ni msia alikuwa anauza tu mtumba pale soko ya Kisumu, tuseme kama Gikosh hivi, unauza mtumba ile ya so 30 bob nini nini. So Mtumba Man alikuwa anauza nguo za wanawake. So this guy akona a way of address kama mwanamke. Madam ya kutesa kiateka. Ya kutesa kiateka. Eh? Umesimama. Wale wa dadiba brother. Natoka nje unamuona ana brush wewe. Pia waenda kwa babu na hivi. Usivai panty. Usijipanguze. Ba hii ili light. Tembea mbele yake. Wacha hizo vitu zibounce. Tesa, mtesa, champion boxer watapigana bibi yake usiku. Aseme, aseme, madam stretcher, stretcher. Hii nataka msichana kona figa. Hii nataka msichana kona figa. Figa, hii haitaki msichana akipiga vitu. Levo, kamera. Yani leo wenye pesa ndio wananunua mimi. Student, Maseno University, anafanya criminology. Leo hauna classes za jioni sister. Eh? Oh, ndio umetoka class. Sasa Gikoshi ya huko, huko nini Kisumu. So Mtumba Man alikuwa anafanya zile sarakasi zake tu za nyang'anya bwana, oh chafua boxa, oh tesa kiateka. So vitu zika happen. The sister recorded her first clip, akapost, kafikia watu. So in there it started. 15 bob ya kuomba mzee msamaha. Daddy, I'm sorry. Najua nimecheat mara saba, umenipata mara moja. Ningekuwa mbaya singeendelea, singekuwa mimi hizo zingine sita. I'm sorry. Na unavaa hii na unamkalia. Sasa hizo unajifanya yani wewe ni innocent. Daddy. Daddy. Mzee atakusamehe, atakwambia zima light, funga mlango, weka ngoma, twende tulale. Na ujue hapo hakuna kulala madam. Hapo ni panel meeting. Ode! Zatacho! Zatacho! Madam za interview. Za kwenda tacho! Za kwenda attachment. Ona sasa. Haya madam vipi bado unaweza tumia kuenda kuosha nyumba ya padiri. Unaweza tumia kuenda kuosha nyumba ya padiri. Nyumba ya bishop. Unavaa tu kitu imekushika vizuri na ni fupi. Sasa ukipiga rasta, eh, unaambia bishop songa kidogo. Songa kidogo padiri. Ona. Hapo ukikushika kidogo pia unaanza kudansia padiri. So from there after day akapigwa simu from Nairobi ati we are from hello, we are from Divine Collection, tunataka uje Nairobi, tumeona ukiuza manguo bla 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 bla. So Mtumba Man alikuwa amezoea kujanga Nairobi na mazee, this time one come through akamwambia vipi flight iko. Mtumba Man alitoka nyumbani akiwa ame-dress tu ile style yake ya wanawake, ile style ya kuvutia watu. So the guy amekuja Nairobi, life imeanza, clip zake zinatembea na jirecord, ana enjoy life.
yani ni kitu inapea watu motivation, like do what you like, fanya kitu unapenda. Kama ni ujinga, tandika, lala, simama, ha? Yani do what you like, kitu unajisikia na kitu inakupea ka kitu mazee. So Mtumba Man sahi ameingia Divine Collection kama basenda wao, like is the icon there now. Yendo wamemsimamia sasa, wamemsimamia, wamempea deal, a monthly salary and a deal. So watu wao Divine Collection ndo watajua kenya tamba, kama ni socks, kama ni kata mikono, kama ni viatu, kama ni nguo, nini, Divine Collection. Maze ameza come through pale kwa shua jalas, mwagana jalas. Amekuwa yani, amekuwa noticed na kuna wase wanafanya wando kusema beza gikosh. Zikikanga hivu wando wana supply huko gikosh. Maze wamempea pia offer yao, ya wamempea bilibili za 50k. So maze, mimi nataka kusema tu hivi. Ukiwa na kitu unasikia kufanya, do. Usiangatia watu watasema nini. Mtumba Man, what happened is alikuwa almost kuwa disowned by his own family, wakisema umu say anarukwa na akili ni mwenda, eh? Fanya kenye unasikia unaweza fanya, itakusaidia mazee. Chapa kwa ujinga, unaona wakenya wanapenda kwa ujinga. Kuna kwa ujinga ingine inakujanga, wakenya mazee wana come through, wanasema umu mtu tunataka wafuke na views, subscribers, madili, mapromo, nini, chapa, simama ilale hama ikaya aje, it's you. So mazee, hata mii hii aso yangu napiga hapa mazee, hii, subscribe, comment, kama kuna comment rusha, subscribe, usisahau, it's Mtumba Man team, to trend pamoja.